Na mimi nakubali mkizalalamike kwa mimi. Anipigie simu aniulize unatoka wapi. Kwa sababu mkizali anguka Bungoma County. Wakamupika Uhuru akamfanyia tu ruma akaenda ngambo kufanya kazi ya ngambo. Na kazi ikiisha rudi nyumbani ukinyenyekea. Viongozi kama Wetangula. Wakiwa ndani Lusaka. Wakiwa ndani Tidimas. Wakiwa ndani Tani Wanyama. Wakakuombea kazi ukaenda ukafanya kazi ya nje. Sasa ukirudi nyumbani kuwa mnyenyekevu wa kutafutia kazi. Kwa sababu Ngoma County ulisimama kitu na ukaanguka. Na mimi nasema kama mwenye msaliwa Bungoma County. Wewe mkisha hakuna mahali penye unaenda. Waje kuchanganya wa Kenya, wa Luya, ati wewe utaenda unaitwa kumkati. Hakuna mkati yenye utapata. Hakuna hata blue band wawezi kupaka blue band. Mimi nasema kama